Naitwa Tigana Lukinja. Naishi Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mwandishi na mtangazaji wa habari za michezo, lakini pia ni kocha wa timu ya mtaani kwetu. Kila Jumamosi lazima nikutane na kikosi cha timu yangu kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wa wachezaji, afya zao na mbinu bora za kimichezo zitakazowawezesha kutoa ushindi. Mara nyingi wakati wa mazoezi, kifaa kimoja kinatumiwa na wachezaji wote pamoja na mwalimu. Lakini pia wakati wa mazoezi, wachezaji wanatoka jasho, migusano ya hapa na pale, na timu moja ikifunga, wachezaji hukumbatiana kwa kushangilia. Matendo haya ni hatarishi kwa sababu yanaweza kusababisha kusambaa kwa virusi vya magonjwa nyemelezi kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Ili kulinda afya za wachezaji dhidi ya maambukizi kabla ya kuanza mazoezi, naweka bomba la SATO kwenye viwanja vya michezo ili kurahisisha wachezaji na walimu kunawa mikono mara kwa mara wakati wa mapumziko na baada ya mazoezi. Bomba la SATO limetusaidia sana kwa sababu linahamishika kirahisi. Unatumia chupa ya maji yenye ujazo wowote. Linatumia maji kidogo kunawisha idadi ya wachezaji wengi, na mchezaji anatumia kiwiko kufungua na kufunga maji badala ya mikono ambayo ingesababisha maambukizi ya vimelea vya magonjwa. Sio kila kiwanja tunachofanyia mazoezi kina sehemu maalum ya kunawa mikono. Pia viwanja vingine wameweka mbali sehemu za kunawia mikono, jambo ambalo wachezaji wengi kupuuzia. Hivyo nalazimika kubeba bomba la SATO kila ninapoitwa kufundisha kikosi ndani na nje ya Dar es Salaam. Nashauri makocha au walimu wa michezo kuweka bomba la SATO kwenye viwanja au maeneo ya mazoezi ili kurahisisha vijana kunawa mikono mara kwa mara katika kulinda afya zao.